Unyobo on the mix. King King Genius. Where? Makaranga into time. Shupavu kama mama Samia. Sijaona mwanamke shupavu kama mama. Aliminyana na wanaume kugombea fomu kwa ajili ya kutetea nchi yetu ya Tanzania. Na wanaume hawakumfanyia ubinafsi. Wanaume hawakumfanyia chochote kinachomuumiza ndani ya moyo wake. Kila mtu akisoma na malengo yake. Wewe ulisoma kwa ajili ya kutengeneza boti. Kasoma kwa ajili ya kutengeneza magari. Yule kasoma kwa ajili ya kutengeneza simu kwa ajili ya mawasiliano. Mama Samia kasoma ndo maana watu wakakaa na kumtafakuri kwamba anaweza kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Wengi walisema kwamba atakapopata uongozi ataweza. Atakapopata uongozi ataweza. Atakapopata madaraka ataweza. Ni nani kama mama sasa? Ni nani kama mama Samia sasa? Zanzibar, Dodoma na Dar es Salaam Tanzania. Wote wanaelewa mama Samia ni nani? Wote wanatafakuri kwamba mama Samia ni nani? Ni rais wa Tanzania. Ni nani? Jiulize ni rais, ni nani? Utakutana na wapumbavu wanatukana jina la mama. Ukiingia kwenye Facebook utakutana na wapuzi wanasema vibaya jina la mama. Huyo ni rais wetu wa Tanzania. Mkisoma kwenye mitandao huko tunakosolewa huku kushoto, kulia, kusini, kaskazini, mpaka nje, mpaka wapi. Sasa wale mnaohisi wana mchango mzuri mnaweza mkawa opt wakaja wakawa sehemu ya tume ya mipango wakafikiri pamoja na sisi. Huyo ndo malikia wa nchi yetu ya Tanzania. Sasa kwa taarifa ninazotoa mimi kama kioo cha jamii, mheshimu mama Samia kama unavyomheshimu baba na mama yako, kwa sababu mama Samia ni amiri jeshi mkuu kwa majeshi ya Tanzania. Wewe unaleta maneno mabaya kwenye mitandao, unaleta maneno ya kuchafua jina la mama. Jiulize, tunataka kukabidhi nchi unalimu? Hata darasa la saba hujafika. Unaleta uchafuzi. Hata darasa la tatu ni mtihani. Leo unatengeneza vituko vibaya kwa kumchafua rais wa Tanzania. Mama, pole sana kwa mitihani ya uongozi. Excellent studio.